Suoli l'anne. Mwanafunzi anahitajika kutunga kisa kinachoonyesha nafasi ya familia katika kujenga jamii. Vifuatavyo vinaweza kudhihirisha: kisa cha familia kinachosomesha wana wao na kuwapa wazia wa kuishi vyema. Familia hiyo ikakaa katika mazingira ambayo yalikuwa na matatizo awali. Kisa cha familia inayopuuza majukumu yake. Hivyo wanafamilia huwa tatizo sugu kwa jamii pana. Vizuri Kiti. Kwa hivyo jambo la kwanza unaambiwa unapaswa kutunga kisa kinachokamilika. Lazima maneno yale yawe pale sentensi ya mwisho. Kuna wale baadhi walisahau. Ukisahau kuandika maneno hayo katika sentensi yako ya mwisho, unawekewa 0.2. Kwa sababu umejitungia swali, unajibu swali lipi? Ukiongeza neno hapo ama maneno pia unatozwa. Ukiongeza maneno yako mwenyewe ama uondoe maneno mengine pale, pia umejitungia swali. Kwa hivyo lazima ukamilishe kwa kweli nimetambua familia ni nguzo muhimu katika ujenzi wa. Kwa hivyo sasa nimetambua. Si unaona ni muda mfupi ambao umepita, si ndio? Si ni hali timilifu. Kwa hivyo wakati unaandika, kwa nini wanafunzi wengi wanaambiwa usichague swali hili la, na ndilo wanafunzi wanapenda kuchagua sana. Ni kwa sababu hawajaangalia wakati ambao umetajwa kwenye kisa. Kwa hivyo sasa lazima ueleze, ndio pale mwishoni uoze nimetambua, si ndio? Kwa hivyo unaendelea, unaonesha mambo ambayo yamepita kidogo. Huwezi kuonyesha mambo ambayo yajayo, huwezi kuonyesha ule wakati ambao ni wakati ujao. Na pia maneno yale yanakuwa mwongozo wako kile unazungumzia. Kwa hivyo unameambiwa unazungumzia kisa cha familia ambayo iliungana pamoja. Wale wazazi wakawafu au familia kwa jumla ikafunza watoto pale, ikawapa wosia. Na baadaye wakafanya nini? Wakafanikiwa. Labda walikuwa wali hawana chochote, ni fukara, baadaye wakafanikiwa. Au unaweza kuonyesha kisa cha familia ambayo ilipuuza majukumu yake. Haiwaelekezi watu wana wao, haiwapeleki shule, na pia haitilii mkazo namna ambavyo wao wanakuwa, tabia zao. Halafu uonyeshe baadaye jinsi ambavyo matatizo yalifanya nini? Yalikuwa mengi. Hadi matatizo ya pale kwao nyumbani yakaadhiri nini? Jamii kwa jumla. Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kueleza kisa. Na wengi walisahau pia kuandika mada. Sijui kwa nini. Mada. Umeandika vizuri kisa lakini unasahau mada. Sijui kwa nini. Kwa hivyo leo nitafanya nini?